Mama, sasa. Ani hapa. Sasa hamna nini sasa? Unasema hamna nini mama? Si unisikilize. Sina ndio yafutaki. Yeye si unipe mimi ni. Sasa mama ni hivi, nisikilize. Jamani. Nani mchongo? Mwite Baraka hapa. Yaani nani mtu kama mimi jamani. Mama haya tulia usiongee sana. Una hela umempakia umpe mama wewe. Maana kama ameanza kuwaka. Tumbe 3000 ya mkaa. Na hata kama sasa mpaka ni nani? Yeye ndani. Umeziacha ndani. Mama tukimaliza mapokezi hapa tutakutoka wapi? Uvumilie basi tumpeleke mgeni pale. Anaenda huko. Anaenda sokoni. Eh? Anaenda sokoni. Anaenda sokoni kuna chakula. Sasa hivi hapa tuna nani hiyo hela? Sasa tufanye. Yeye mlichukua mwanani. Hela hiyo wewe ndio ukufuata mimi. Sasa tungefanya. Nilifuata nikapata mimi. Sasa duro ndo pata mtu mtu. Yafanye sera. Mimi na njaa.